laana ya torati ni kwa mtu asiyetii. Yes. Wanadamu tayari tulishakuwa tumeonyesha kwamba hatutii. Yes. Kwa hiyo laana ile ikawa juu yetu. Amen. Sasa itaondokaje? Ndipo Yesu alipokuja. Amen. Ndipo Bwana alipokuja. Amen. Akachukua hati ya mashtaka. Yes. Akatuondolea laana ya torati. Amina. Ya kwamba sasa tunayo neema. Amina. Ambayo kwa kupitia yeye kuwa maskini, yes, sisi tunakuwa matajiri. Amina. Usipoamini, usipoelewa hapo, utakuwa unapata alafu vinapotea. Amen. Kwa sababu hauna msingi wa kushikilia baraka yako. Amen. Kama Ibrahimu alitoka kichwa kichwa bila kujua anachokiendea, aliondoka kwa imani aliyokuwa nayo. Amen. Na kutii, ule utiifu wake kwa neno la Mungu ndivyo vikamfanya akawa baba wa mataifa. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa mtu tajiri aliyebarikiwa, yes, kwa mifugo, kwa dhahabu na kwa fedha. Amen. Mifugo, dhahabu na fedha. Ndio. Hivi sio vitu vya kiroho. Amen. Hivi ni vitu unavyovishika. Yes. Mfugo unauona hapa ng'ombe 200. Amen. Unawakamata, unawaona wapo zizini. Fedha unaishika. Amen. Unafanya nao transaction. Yes. Dhahabu unaishika. Amen. Unavaa kwenye masikio, unavaa shingoni. Sio dhahabu ya kiroho. Amen. Sema amen. Amen. Sema amina. Amen. Kama una dhahabu unasema unao dhahabu rohoni, hapo hatujaelewana. Inatakiwa uwe na madhahabu. Tuanza kukagua. Tutaanza kukagua hapa ibada ya dhahabu na fedha. Tafanya ibada ya dhahabu na fedha. Kila mtu aje na magoldi yake. Tuone hapa ni nani tajiri, nani haona. Amen. Halafu milango ya mbinguni ikifunguka wote tutakuwa nazo. Amen. Haleluya. Amen. Halafu tunaanza kukagua nani mwenye mifugo. Kwa sababu matajiri wote ndani ya Biblia walikuwa na hivi vitu. Mfalme Suleimani baada ya kuomba baraka, kuomba hekima, yes, Mungu akamwambia nakupa na utajiri. Amen. Halafu maandiko yanasema alikuwa tajiri kuliko wafalme wote. Amen. Yaani walikuwa wenyewe wanatoka huku kwenye mataifa yao, wanamletea dhahabu, wanamletea fedha. Sio za kiroho, ni za kimwili unaishika. Amen. Sema amina kama upo hapa. Amen. Hapa watu wana dhahabu ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Amen. Inaanzia rohoni, inakuja kujidhihirisha katika mwili. Amen. Lazima watu wang'ae. Amen. Lazima watu wa shine. Yes. Hiyo ndio maombi ya wiki hii. Amen. Haleluya. Yes. Ndio maombi ya wiki hii, kubarikiwa. Yes. Kufanikiwa. Amina. Kupokea baraka za Mungu. Yes. Tumeshatoa sana mapepo. Amina. Ya magonjwa. Leo ni baraka nje. Leo ni kufanikiwa nje. Yes. Kama kuna pepo la umaskini katika ukoo, yes, unatolewa ndani ya ukoo. Halafu wewe ndio unabomoa madhabahu za maskini. Amen. Sema amen. Amen. Sema amina. Amina. Tumekuwa tukifuatilia sana kisa, yes, kisa cha Gideoni. Gideoni alikasema mimi ni maskini, kabila maskini, lakini akaambiwa wewe ni hodari. Cha kufanya ili ufanikiwe, wewe bomoa madhabahu za Baali. Amen. Za baba yako ndizo zinazokufunga. Ndio maana umekuwa na mawazo ya mimi maskini, mimi mdogo, hii kabila ndogo. Amen. Hakuna cha kabila ndogo. Ukishavunja madhabahu tayari wewe ni kabila kubwa. Amen. Tayari wewe ni taifa kubwa. Amina. Sema amina mbele za Bwana. Hata Ibrahimu alikuwa ajui kama atakuwa taifa kubwa, lakini Mungu akamwambia utakapoenda katika nchi ninayokutuma nitakufanya kuwa taifa kubwa. Amen. Sio taifa la kiroho. Taifa lenye mali,
lenye fedha, lenye uchumi, lenye watoto, lenye mifugo, vyote hivi ni vya Mungu. Kwa nini shetani anarubuni watumishi, anarubuni walokole kwa kutumia mali? Anajua kuna siri katika mali. Wewe pata picha, Yesu mwenyewe kabla hajaanza huduma amefunga siku 40, ameenda amebatizwa, akaingia kwenye mafungo 40 maporini. Shetani katika kusoma ulimwengu wa roho anaona huyu anachokitafuta huyu ni utajiri tu. Hii kufunga yote hii, anatafuta mali, anatafuta uchumi, anatafuta vitu. Haleluya! Akamapproach, akamwambia, na kuona unapambana katika maombi, na kuona unafunga siku 40, lakini ninalo solution. Wewe cha kufanya ni sujudie tu. Hayo yote uliokuwa unaomba nilikuwa nakusikia. I will give you everything. Vyote hivi nimepewa, nitakupa. Unachotakiwa ni kunisujudia na kuniabudu. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, utajiri unakuja katika kuabudu. Yes. Unakuja katika kusujudu. Amen. Unakuja katika kunyenyekea. Amen. Sema amen. Amen. Yesu akamwambia, imeandikwa, umsujudie Mungu peke yake. Amen. Usisujudie kingine. Amen. Haijalishi hicho kingine na chenyewe kina mali. Amen. Kina utajiri. Yes. Mimi nitamsujudia Mungu peke yake, ndiye anipaye nguvu, amen, za kupata utajiri. Amina. Hebu sema amina kama tuko pamoja. Amen. Sema amina kama tunaenda sawa. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo usipokubali kumsujudia Mungu kwa ajili ya utajiri, amen, kuna siku utamsujudia shetani. Yes. Kuna siku atakunasa ibilisi. Amen. Utajikuta hauna kitu. Yes. Utajikuta una uhitaji. Yes. Halafu shetani huyu hapa, bila ya kuwa na haya maarifa. Yes. Utajikuta umekubali na umeenda kwa mganga, yeye mwenyewe hana kitu. Amen. Lakini anakwambia nitakupa mali, nitakupa pesa. Yepo kwenye kibanda kimechoka. Amen. Anasubiria umletee kuku achinje ndo ale. Kuku wako anampigia hesabu. Anakwambia nitakupa utajiri. Hana uwezo wa kukupa utajiri. Amen. Utajiri unatoka kwa Yesu peke yake. Amina. Mungu wetu ndiye tajiri wa matajiri. Yes. Alifanyika maskini, amen, ili sisi tuwe matajiri. Amen. Haleluya. Amen. Tuwe matajiri. Watu ambao wanapigwa vita katika ulimwengu wa roho. Kwa nini usishike hela? Hapa tukianza kuomba, yale mapepo ambayo yanasema hatutaki ashike hela, yes, tukayaoji vizuri, yes, yatatoa sababu. Amen. Na sababu zinazunguka hapo hapo. Huyu ni mtoaji. Huyu ni mtoaji. Amen. Huyu ana maono. Huyu ana mipango. Amen. Akishika hela ana mipango mingi itaendelea. Amen. Kwa hiyo wanapenda mtu ambaye hana mpango wowote, amen, ndio ashike hela. Amen. Ila wewe mwenye mipango, kushika hela hapana. Amen. Au wanafanya kila mbinu, mipango ulionayo, hela inavyokaribia mipango inafutika. Yes. Wanakuondolea mipango. Kwani kila nikishika hela nasahau kila kitu nilichopanga. Sio kwamba unasahau, wananyofoa faili, wanaliweka pembeni. Amen. Wanakuacha kwanza uitumie, ikifika karibu na kuisha ndio wanakurudishia faili lako chwa. Unakumbuka, nilisema nitaanzisha mradi wa kuku, nilisema nitaanzisha mradi wa samaki, nilisema nitaanzisha mradi wa kuchoma mkaa, nilisema nitaanzisha mradi wa matunda. Sasa hivi mtaji umengoja nikipata tena. Na wakuzuii kupata, sio wanajua jinsi ya kuchomoa faili. Amina. Wakishaona tu wameshajua utaratibu wako, itakuwa zinakuja tu.
Hela zinakuja, alafu wanaondoa mipango yote, unabaki empty. Amen. Unaletewa mipango mingine ya kichawi. Huyu anaumwa, huyu anadaiwa, dada anataka kuuziwa nyumba yake. Yaani vitu vya maana kabisa, unaona kabisa lazima nimsaidie. Huyu ni dada yangu. Amen. Huyu ni mdogo wangu. Amen. Lazima nimsaidie. Mara 100,000 imeenda 200,000. Kufumba na kufumbua. Empty. Amen. Wamemaliza. Amen. Wameondoa. Yes. Lazima tuijue sheria ya Mungu. Amen. Sema amen. Amen. Kwa hiyo tunahitaji sana hii neema, yes, ya Yesu. Amina. Ambayo ilimfanya yeye aamue kuwa maskini. Amen. Auvae umaskini wetu ili sisi tusiwe tena maskini. Amen. Sasa itakuwa haina maana wewe unamwamini Yesu, yes, halafu Yesu amepitia umaskini wa hali ya chini na wewe tena upitie hivyo hivyo. Pana. Amen. Itakuwa haina maana ya kuitwa kuhani wa Kristo. Amen. Maana ya kuhani wa Kristo ni kwamba Jesus only, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen. Kwa kuchubuliwa kwake sisi hatupati tena michubuko. Amen. Kwa kuwa kwake maskini sisi hatuwezi kuwa maskini. Amina. Sema amina kama tuko pamoja. Amen. Sura yako haionyeshi matumaini, inanitisha. Mwangalie jirani, mwambie onyesha basi hata matumaini kidogo. Mwambie tutatoka kweli, tutatoka kweli, tutafanikiwa kweli kwa namna hii. Sema tutafanikiwa, sema tutatoka, sema tunaamini. Yohana 17 mstari wa 5. Mungu wetu anatembea na utukufu masaa yote, na utukufu huu ni utukufu wa rohoni kamili. Yes. Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 15. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Amen. Mimi siombi kwamba awatoe katika ulimwengu, bali awalinde na yule mwovu. Amina. Soma tena kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7. Ndio. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Yes. Akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Amina. Sema amen. Amen. Sema amina. Amen. Mwanzo alikuwa wa namna ya Mungu. Amen. Kwa hiyo yeye ni Mungu. Amina. Ila akuona isiwe tabu, isiwe shida, nitatwaa mfano wa mwanadamu. Amen. Hapa ndipo tunapoambiwa kwamba Yesu ndiye Mungu. Amen. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa Mungu, akaamua ni uvae wanadamu. Amen. Nipitie mateso wanayoyapitia, nione umaskini wanaoupitia. Amen. Nijishushe kwenye mwili wao. Amen. Ili niwe sawa na wanadamu. Amen. Ingawa alikuwa na utukufu wote na ukamilifu wote kama Mungu aliye hai. Amen. Kwa Yesu ndiye Mungu, akaona ashuke duniani autwae mwili unaoharibika, mwili unaoteseka, mwili wenye uchovu, amen, na hali zote za kiwanadamu, azaliwe katika damu ya wanadamu. Amen. Akapita kwenye tumbo la Bikira Maria. Amen. Ili alingane nasi kwa kiwango fulani, lakini alikuwa ni Mungu. Usipoelewa hapo,
Unaweza ukabaki kuteseka kwa sababu utaona ya kwamba umaskini ni halali yako, wakati umaskini sio halali ya mwanadamu. Amen. Kwa maana Mungu mwenyewe alishuka, akauvaa wanadamu, akajitoa, akaunyonya wote, akaumeza umaskini, ili wanadamu waanze kupata neema ya utajiri. Wale watakao muamini ya kwamba Yesu ndiye. Yes. Ukimwamini kwamba yeye ndiye kweli alishuka akauvaa mwili, akauvaa umaskini kwa ajili yako. Amen. Utafanikiwa na utajua jinsi ya kujinasua kwenye vifungo vya umaskini. Yes. Hata kama umezaliwa kwenye familia ya umaskini. Amen. Hata kama umeishi maisha ya kimaskini. Yes. Lakini ukizijua hizi principle, amen, ndio ufunguo wako wa kuchomokea. Amen. Kwa maana utasema, Bwana wewe uliteseka, yes, ili mimi niwe na amani. Amen. Wewe ulipigwa, amen, ili mimi nisipigike. Amen. Wewe ulivaa umaskini, yes, ili mimi niwe tajiri. Amina. Kwa hiyo ule utajiri ulioniahidi, ule utukufu ulioniahidi, yes, nataka kuumiliki kuanzia leo. Amen. Nataka nisimame kwenye mstari ulionyooka, yes, ili nipate kuwa mrithi wa familia ya Ibrahimu. Amen. Sema amen. Amen. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba sisi makuhani wa Kristo, amen, ni urithi wa Ibrahimu. Amina. Wa mzao wa Ibrahimu. Amen. Kwa urithi wake ni vitu gani? Yes. Ndio hivi tumeviona baraka alizoambiwa ya kwamba toka nikakubariki, nikakufanye kuwa taifa kubwa, amen, nikalikuze jina lako. Amen. Na yeyote atakaye kubariki nitambariki. Amina. Na yeyote atakaye kulaani nitamlaani. Amina. Nitakufanya ujulikane dunia nzima. Amina. Baada ya hapo akawa na mifugo mingi, yes, na dhahabu nyingi, amen, na fedha nyingi. Yes. Huu ndio urithi. Urithi wetu sio wa rohoni pekee. Amen. Ni urithi wa kimwili. Amina. Wewe leo baba yako afi hapa aseme amekuachia urithi wa kiroho, utamuelewa. Utasema mzee Miyeyusho, amen, ameenda kimoja, hamna alichotuachia mzee. Yes. Lakini angalau unaona nyumba, unaona mifugo, unaona vitu ambavyo vinashikika, vinaweza kuendelezwa. Amen. Sema amen. Amen. Unajua hata katika roho kuna vitu ameniachia. Yes. Kweli si kweli? Kweli. Uongo si uongo? Kweli. Maandiko yanasema mtu wa haki, mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe. Lazima uache urithi, na urithi huu sio wa kuutamka tu. Wakati Yakobo anawatamkia watoto wake baraka, kuna vitu physically ambavyo aliwapa. Yes. Wakaendelea navyo. Sema amina. Amen. Sema amen. Amen. Vitu vya kimwili kabisa, mifugo. Yes. Kwamba wewe utakuwa mfugaji, wewe utakuwa mkulima, amen, wewe utakuwa na mashamba, wewe utakuwa mtumwa. Amewatamkia na vinaenda kutokea kwa sababu amebeba urithi kutoka kwenye agano la utajiri la Ibrahimu. Yes. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila agano la umaskini ambalo limenishikilia ndani ya ukoo wangu, kuanzia leo nafuta, nakataa, naondoka, najitenga maagano yote ya umasikini ndani ya ukoo, ndani ya familia. Natamka leo, napokea urithi wa baraka za rohoni na za mwilini kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi kwa Bwana. Piga makofi mengi kwa Yesu pekee. Amen. Tunao utajiri kwa neema yake. Yes. Soma kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 7. Amen. Hapa tunaangalia urithi wa kiroho na urithi wa kimwili kwa makuhani wa Kristo. Soma Efeso 1:7. Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 1 na mstari wa 7. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Tunao ukombozi.
masamaha ya dhambi, ndio sawasawa na wingi wa neema yake. Sawasawa na wingi wa neema yake. Amen. Hebu sema amen. Amen. Yesu alipokuwa msalabani, tunaambiwa kwamba alichukua dhambi zetu zote. Amen. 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 Kama alichukua dhambi, maana yake sisi tumepewa haki. Yes. Tumerudishiwa haki ya mafanikio. Amen. Haki ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen. Haki ya ushindi. Yes. Haki ya kushindi katika nguvu za giza. Amen. Tunaambiwa pia aliondoa laana yote. Amina. Laana ya Torati aliondoka nayo pale msalabani. Yes. Kwa hiyo kama aliondoka na laana, yes, maanake sisi tumebakiwa na kinyume cha laana ni nini? Baraka. Amina. Tumebakiwa na baraka. Baraka. Lazima uwe unaitafuta baraka. Yes. Baraka ni haki yetu. Amen. Wale ambao tumemwamini Yesu kuwa ndiye Bwana. Amen. Sema amen. Amen. Pia ameuchukua umaskini. Akichukua umaskini anatuachia utajiri wa neema ya Mungu. Amina. Sema amen. Amen. Kwa sababu pale aliondoka pia na kifo, alikufa msalabani. Yes. Maana yake amechukua kifo. Amen. Hatutakiwi kufa kiolela. Yes. Hautakiwi kufa kwa kulogwa na mchawi. Amen. Hautakiwi kusulubiwa kijinga jinga. Amina. Alivyochukua kifo, yes, ametuachia uzima wa milele. Amina. Sema uzima wa milele. Uzima wa milele. Mafanikio ya milele. Mafanikio ya dumuyo. Utajiri udumuo. Maana yake ni utajiri endelevu ambao haumaliziki kwa kizazi kimoja. Amen. Ni utajiri ambao ni wepesi kurithisha. Yes. Ni wepesi kuendeleza. Amen. Kama mtoto wako akisimama na Bwana, yes, anakuwa na wepesi wa kuendeleza utajiri uliotoka kwa Bwana. Amen. Sema amen. Amen. Kama mtoto akarithi utajiri, yes, uliotoka kwa waganga wa kienyeji, maana yake anatakiwa naye awe yuko deep kwenye mambo ya waganga. Amina. Kwenye mambo ya hiyo miungu. Amen. Ndipo ataweza kuendeleza huo utajiri. Amen. Sema amen. Amen. Kwa nini Yesu amekataa utajiri wa mganga? Yes. Tunachukulia kwamba shetani alivyomuita Yesu pale, amen, alikuwa ni mganga wa kienyeji amekutana naye huko maporini. Yes. Haleluya. Amen. Shetani anakuja kwenye umbile la mtu. Amina. Akamwambia njoo nikuonyeshe vitu. Yes. Alikuwa ni mganga wa kienyeji. Amina. Kama ninayo nyota na kuona unapambana, njoo nikupe vyote unavyohitaji. Amina. Akakataa kwa sababu anajua havitakuwa endelevu. Amina. Na vitakuwa na masharti ya kuhakikisha umemsujudia kila siku, umemsujudia yeye. Hawezi akakubali shetani eti umemsujudia akupe mali alafu akuache uendelee. Hamna. Amina. Lazima ibada iwe endelevu. Amen. Lazima sadaka iwe endelevu. Yes. Wengine wanaanza kudaiwa mtoto. Amina. Wengine wanaanza kudaiwa mke wako. Amen. Unaanza kudaiwa mume wako. Masharti yanaongezeka, ugumu ili mali ziongezeke. Amen. Kwa mara ya kwanza anakuambia tu wewe nisujudie. Wewe sujudu tu hapa basi. Unasujudu, unaona mambo yanatiki. Amen. Unaona yanatiki, alafu anaanza kuyanyofoa. Anaanza kuyabana. Ukianza kulalamika ndio anakuambia sasa inatakiwa tuende level nyingine. Amen. Level hii ili ufanikiwe zaidi, anakupa sharti zingine gumu. Yes. Watu ni matajiri mjini hapa, haujui wamesujudu wapi, wametoa sadaka gani, wametoa kafara gani. Yes. Wewe ukiona tu mtu na magari unaanza kumtolea macho. Haujui gari lake hilo ndio kaburi lake. Amina. Haujui nyumba lake kubwa hilo unamwona nazama, kumbe hata halali kitandani. Pale ndani kuna chumba ambacho kile chumba kina kaburi. Amen. Yeye ndo anaendaga kulala huko kila Jumatano. Analifunua kaburi, anazama, anapiga hapo 24 hours. Akitoka nje miradi inafunguka tu. Amen. Manake amemsujudia shetani. Yes. Huo sio utajiri udumuo.
Wewe angalia tu majumba ya watu, katikati ya nyumba pale kuna kaburi. Yes. Haujui siri zao. Amen. Haujui kuna chumba maalum. Yes. Leo Mungu atusaidie. Amen. Ili tupate utajiri unaodumu. Amen. Tupate utajiri wa Mungu aliye hai. Amen. Ili turejeshewe. Yes. Ili tupate kumiliki. Amina. Na roho yoyote ambayo inazuia wewe umiliki wako wa fedha. Yes. Leo. Yes. Yesu anaenda kuiondoa. Amina. Anaenda kuipangua. Amen. Unarudishiwa uhalali. Yes. Wa kumiliki pesa. Amen. Unarudishiwa uhalali. Yes. Wa kushika. Amen. Wa kukamata. Amina. Kama pepo linasema hatutaki ashike hela. Mimi nasema nataka ushike pesa. Amina. Tena ni pesa ndefu. Yes. Ya mafanikio. Amina. Sema amina mbele za Bwana. Amen. Kitu tu Mungu anachotaka. Yes. Hiyo hela una lengo gani nayo? Amina. Una malengo gani katika ufalme wa Mungu? Amina. Na hiyo hela kama akikupa leo. Amen. Kwa sababu jinsi unavyopiga mahesabu yako kichwani, hauko peke yako. Shetani anakusikia. Amen. Na Mungu naye anakusikia. Amen. Nikipata hapa 100,000, unawaza ukanunue unawaza ukanunue mishikaki, visamaki, uduvi, hamna hata moja unaowaza mambo ya Mungu. Utagonga uduvi mpaka ukome. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Mipango yangu. Malengo yangu. Yaambatane na kusudi lako. Ili niweze kumiliki utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Yaani mipango yako ulionayo ndio inakuonyesha ya kwamba wewe utashika hela ya kudumu ama utashika hela ya hapa. Mipango yako Mungu anaiona. Mwambie jirani, mipango yako yote Mungu anaijua. Anajua tunayoyawaza, tunayoyapanga. Wengine anasema niipate hela nikatoe mchango wa ujenzi. Yes. Mungu anaanza kuseti, anaanza kukusetia. Amen. Mipango inakaa kwa sababu tayari umeshajiweka kwenye utaratibu wa kimungu. Tafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Amen. Sema amen. Amen. Ukiwaza mipango ambayo inaleta maendeleo katika ufalme wa Mungu. Yes. Hiyo mipango itakufanya Mungu aweke neema yake. Amen. Kwenye mikono yako. Amen. Kwamba usipungukiwe. Yes. Lakini kumbuka, shetani na yeye akiona na mipango hiyo, amen, anabana. Yes. Anabana. Amen. Kwa hiyo pana vita kali. Yes. Kwa mtu ambaye ni mtoaji katika kanisa, ni mtoaji katika kusaidia watu, ni mtoaji katika, ni mtiifu katika ufalme wa Mungu. Amen. Anakuwa na vita. Yes. Leo tutaombea wale wote ambao wana utiifu. Amen. Wanapenda kumtolea Mungu. Yes. Wanapenda kulitunza kanisa. Amen. Wanapenda kusaidia watu. Amen. Wanapenda maendeleo ya wengine na ya kwao. Yes. Mungu atakuwezesha. Amina. Mungu atakufanya upate na utamiliki. Yes. Na ndoto yako itaendelea. Amina. Kuna watu wana ndoto hapa za kuanzisha NGO. Yes. Za kusaidia watoto yatima. Amina. Natamka kwa ajili yako. Yes. Mungu atakupa pesa. Amina. Za kiwango cha juu. Amen. Utafanya kile alichoweka moyoni mwako. Amina. Utafanya kile alichoweka Bwana ndani yako. Utafanya maendeleo. Hey. Maendeleo ya kusaidia taifa. Yes. Maendeleo ya kusaidia mkoa. Maendeleo ya kusaidia ukoo. Yes. Maendeleo ya kusaidia kanisa. Amina. Watu wasio wa binafsi. Mungu awafungulie mikono yao. Natamka baraka. Yes. Kwa wale wote ambao
Yesu ameweka maono ndani yao na wanautii katika sauti ya Mungu, wanautii katika kazi ya Mungu. Natamka baraka juu yako. Yesu afungue milango, Yesu afungue neema, Yesu aweke kazi, Yesu aweke uchumi, Yesu akupandishe. Amina. Sema amen. Amen. Lakini ukiwa na mkono wa birika, shetani ndio anakupa hela. Amen. Anakupa alafu anazichukua, zinapita tu. Anakugeuza kuwa keshia. Yes. Sema nakataa kuwa keshia wa ibilisi. Sema nakataa kuwa keshia wa shetani. Sema amina mbele za Bwana. Amen. Mungu aachilie utajiri na neema ya urithi wa kimungu ndani yako. Amen. Bwana aachilie ushindi na baraka ndani yako. Amen. Hebu sema amina mbele za Bwana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yes. Hebu inua mikono yako ukiwa umekaa hapo hapo. Ukiwa umekaa hapo hapo, inua tu mikono. Ninatamka juu ya mikono yako, hautafanyika kuwa maskini tena. Neema ya Mungu iwe juu yako. Wale ambao wana maroho yamekataa msishike pesa, Bwana wa majeshi aingilie kati. Mungu wa Israeli aingilie kati. Bwana, angalia mikono ya watu hao imefungwa, wamedharaulika, wameteseka, wameshindwa kukamata uchumi. Siri zako zimeporomoka ndani yao. Bwana, ukajitukuze, ukainue siri zako ndani yao kwa ajili ya kufungua uchumi, kwa ajili ya kuondoa vikwazo vya kiukoo, vikwazo vya kifamilia, vikwazo vya maono, vikwazo vya neema yako vikapate kuondolewa katika ibada hii ya leo. Bwana, naomba kwa ajili ya watu ambao wana maono ya kufanya kazi yako kwa uchumi wao, ya kufanya kazi zako kwa pesa zao, wale ambao wamebebeshwa mzigo wa kutunza watumishi wa Mungu, wale ambao wamebebeshwa mzigo wa kutunza mayatima, wale ambao wamebebeshwa mzigo ndani yao wa kulitunza kanisa, wa kuutunza mwili wa Kristo. Bwana, ukafungue neema yako ya ajabu, kama vile ulivyochukua umaskini pale msalabani. Natamka ule umaskini usiwafunge tena, ule umaskini usikamate tena mikono yetu. We Bwana, unajua agano uliweka ndani yetu. Mtu mwenye agano la ushindi, Bwana, ninatamka juu yake, ninatamka juu yake. Kwa nini anateseka? Kwa nini analia? Anapitia wakati mgumu wa kukosa kazi, anapitia wakati mgumu wa kukosa kazi. Mashetani anajua akiishika pesa atatunza kanisa, atatunza watumishi. Natamka uchumi wake ufunguliwe saa hii, mama huyo. Natamka kazi zake zifunguliwe saa hii. Asikae bila pesa tena, asikae bila kazi tena. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea. Watu waliokamatwa wanakamatishwa pesa saa hii. Watu waliozuiliwa wanarudishiwa neema ya umiliki saa hii. Watu waliochezewa mikono yao, unajisikia kupiga miayo, ujue kuna spirit inaondoka, kuna spirit ya vikwazo inakimbia. Unajisikia kupiga kelele, kuna roho zinaacha mwili wako, unasikia mikono inatetemeka, kuna roho zinachomoka zinaachia. Kuna watu wamechupiwa magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kuafilisi. Toka ndani yake haraka. Jesus, funguka. Natamka neema ya utajiri, natamka neema ya mafanikio. Miezi inapita upati pesa, msaidie.
Miezi inapita unashindwa kukamata pesa yoyote. Kwa nini? Kwa sababu gani? Watoto uliozaa wanashindwa kukusaidia. Natamka leo mikono ya watoto wako ifunguliwe, mikono ya familia yako ifunguliwe. Kuna watu wamepewa neema ya utajiri, lakini mapepo na vifungo vya kiukoo vimekukalia, vimekunyamazisha. Wewe ni lango la familia, wewe ni lango la ukoo. Natamka hiyo neema irejee kwenye mikono yako sahi. Power. Tetemeko linapita. Watu wa Mungu wanafunguliwa, watu wa Mungu wanatembelewa. Natamka neema ya Mungu itembee juu yako saa hii. Wale wote walioonewa kushika pesa, yes, mwachieni huyo dada, mwachieni na mume wake, mwachieni na watoto na mtoto. Vifungo viachie sasa, vifungo viondoke sasa. Walikutamkia mabaya, witness, ndio wanakuachia, wanakuachia. Natamka unaachiliwa. Saidieni mtoto wake. Waliofunga mikono yako wanakuachia. Wewe endelea kuomba, acha ashazi watamsaidia. Wewe mwenyewe unahitaji msaada hapo ulipo. Maroho yaliyokushikilia yanachomoka, yanaenda. Nimewaamuru muachie mikono yake haraka. Nimewaamuru mtoke. Kuna muujiza unafanyika kwa mama huyu. Kuna muujiza unafanyika mama. Biashara yako ya maua, biashara yako ya maua walioifilisi, walioikalia, natamka kuanzia saa hii kijani kibichi kinaachiliwa pale, kinaachiliwa. Ndio, funguka, achieni, achieni. Mumefunga kila kitu, mumeweka mauti, umeweka mauti kwenye biashara, umeweka mauti kwenye mikono. Biashara ya maziwa natamka ifunguke, ifunguke, inafunguliwa. Neema ya uchumi. Kuna watu wametafuta kazi muda mrefu. Yesu anataka mpate kazi, mfanye kazi ya Mungu. Oh Jesus. Kilichomwokoa Kristo ni kwa sababu alikuwa na maono ya kufanya kazi ya Mungu. Alikuwa na wito ndani yake. Ndio maana hakusujudu kwa shetani, hakusujudu kwa mchawi, hakusujudu kwa mganga. Natamka juu yako, wito wako utakukomboa, wito wako utakusaidia, wito wako utakutoa kwenye kifungo. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Biashara yako ikafunguke sasa. Yes. Hapo ulipokaa umekalia kaa la moto. Maadui wanaokutesa wanasema hatutaki ashike hela, hatutaki afanye lolote. Tumekamata hata sadaka atoi, tumekamata hawezi kufanya lolote ndani ya kanisa. Hilo pepo nimekuamuru, achia biashara yake, toka kwenye duka. Kuna mtu alipoteza hela kimaajabu, hela za kwenye biashara yake. Natamka leo, mchawi, nguvu za giza zilizokamata pesa yako ya mtaji, pesa yako ya faida, Yesu anaachia urejesho, kama alivyoachia kwa Ibrahimu, kama alivyoachia kwa Ayubu, kama alivyoachia kwa Ayubu. Ule uteka, mikono yako imetekwa, nafsi yako imetekwa. Unaota unahesabu pesa, unaota unaibiwa pesa, unaota unahesabu hela nyingi. Natamka majira haya, hilo roho ziachie. Achia mikono yake, achia mikono yake, achia. Wanataka kukufukuza kazi, wanataka kukufukuza kazi. Wanasema hatumtaki huyu kwenye kazi yetu. Wamekuandikisha mabarua, wamekuleta kwenye kesi, wamekuweka kwenye mabaraza. Natamka uchumi wako, Yesu ameachilia neema ya rohoni. Hawakuwezi. Hapo ulipokaa, umekaa kwenye baraza la wachawi. Wanataka kukutoa ofisini, hawataki uendelee kushika pesa. Wanajua pesa unayoikamata unaitumia katika ulimwengu wa kazi za Mungu.
wanajua ya kwamba kuna neema ya Mungu inaambatana na wewe. Ninatamka katika kazi zako, mikono yako ifunguke saa hii. Pokea. Wanafurukuta, wanachemka, majini yanachemka, nguvu za giza zinachemka, vikao vyao vinapasuka. Napasua vikao. Unasikia kama vile pumzi inajaa, pumzi inatoka. Kuna roho linataka kuchomoka, kuna roho linataka kukuachia. Cheni mikono yake, cheni mikono. Si mumwachie. Nikisema mnamwachia kesi juu ya kesi. Waliofunga biashara, kila ukipata mshahara, kila ukipata mtaji unaharibika. Natamka leo urejesho, magonjwa yasiyokwisha, madhabahu za ukoo zilizokamata mikono ya watu. Unaota unachimba makaburi, unaota unazoa udongo wa kijijini, wamekamata mikono yako leo. Umekuona unachepea, unachimba kaburi, wamekuchimbisha makaburi. Leo toka makaburini kwa jina la Yesu. Unatoka. Achieni mikono. Kuna watu pesa zao zimemezwa matumboni ya shetani. Unasikia kichefuchefu. Utatapika. Kichefuchefu. Ameyameza mali, hata yatapika. Ameyameza mali, hata yatapika. Pokea. Huo mkono wa kushoto. Watu walichukua fingerprint. Mikoba ya uchawi. Hebu mwachieni kazi. Neema ya Mungu ipo juu yako, lakini madhabahu za ukoo zimepambana. Usishike kitu, usishike pesa. Ninatamka, ninapokuwekea mkono huu wa kushoto, damu ya Yesu inaenda kukukomboa. Maana katika mkono wako wa kushoto kuna utukufu na kuna utajiri na kuna heshima ya Mungu. Pokea kumiliki. Pokea kutawala. Pesa utaimiliki. Kuna watu wanaota ndoto, wanakimbizana na viumbe walio kwenye pesa. Unakimbizwa na nyati, unakimbizwa na tembo, unakimbizwa na simba. Ukiangalia kwenye pesa za Tanzania, hawa wanyama wapo mle. Umefarakanishwa na pesa hizo. Yesu anakurejeshea kibali cha umiliki wa pesa. Anakurudishia sasa hivi. Pokea. Thank you Jesus. Sante Bwana, sante Mungu uliye hai. Ule umiliki alionyang'anywa, waliomchezea, waliosema hatafanikiwa, natamka anafanikiwa. Namrejeshea umiliki sasa. Yes. Mwache amiliki. Ninamfungua sasa. Dada hapo nyuma unafunguliwa. Mama hapo nyuma unafunguliwa. Biashara yako, yeyote anayewinda, anayetafuta. Mimi nafunga la ni tajiri sana. Tajiri. Ninammilikisha utajiri wake sasa. Pesa. Kwa nini lakini pesa zake zinamilikishwa. Yes. Kwa nini lakini Yeshua akaambiwa, kwa maana wewe ndiye utakayewapa urithi watu hawa. Utawaongoza kuingia. Wachawi wanaaibika kuzuia, waliozuia urithi wako. Natamka urithi wa kifamilia, wa uchumi, wa baraka za kimungu ndani ya familia. Pokea mama, pokea. Natamka unafunguliwa. Watu wanamilikishwa pesa, watu wanamilikishwa hela,
Watu wanamilikishwa pesa, pesa rohoni. Funga macho yako, funga macho yako hapo ulipo. Acha Yesu akutendee, acha Yesu akuguse. Jesus, my Lord. Mnamfungua. Wote wanafunguliwa hapa. Hamna atakayebaki kifungoni. Unafungua. Umemfungia wapi? Umemkamata wapi? Unamfungua. Nasema atumfungue. Wewe ni nani? Wewe nani? Nani wewe? Atumfungue. Unamfungua. Sio kazi yako. Sio kazi yako. Atumfungue. Tumeapa atumfungue. Niye kina nani? Ana kihelele. Kihelele. Kuna jambo atakulifanya. Kuna jambo atakulifanya huyo. Ndio. Hatumfungui. Anafunguliwa. Hatumfungui. Natamka. Tumeshakataa. Kwa jina la Yesu. Tumeshakataa. Kwa damu ya Yesu. Tumeshakataa. Kila kifungo kilichokamata watu wa Mungu, naondoa uhalali wa vifungo vya pesa, wa vifungo vya chuma ulete. Ninaondoa uhalali. Yeyote aliyechukua nyota yako kwa njia ya zinaa, kwa njia ya pesa, na muondolea ule uhalali kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Aliyefunga uchumi, aliyefunga mikono, aliyefunga neema ya kumiliki, natamka kuanzia sasa, wale unaowaota kwenye ndoto, kuna mganga amekutafuta, mganga amekufuatilia muda mrefu, anajua mnyenero zako, anajua unapoishi, anajua namba yako ya simu. Nasema sasa hivi ninamtenganisha, aachie mikono yako. Anakutumia message, anawasiliana na wewe, anasema mtumishi, lakini ni mganga, lakini amemeza vitu vyako. Nasema achia, tapika vyote ulivyomlisha, ulichomeza, umemeza vitu vyake. Ndio anafunguliwa huyo. Kuna muujiza hapa, kuna muujiza. Mganga anatapika mahali yako, anatapika. Walikufunga wakasema hautashika pesa wala hautapata kazi. Unawanunulia watumishi maji. Leo ninapindua meza yao, mikono inaachiliwa. Haya, achieni mikono yake, achieni mikono yake sasa hivi. Unaachia. Wewe ni nani uliyekamata mikono? Wewe ni nani? Wewe nani uliyeleta kesi? Hiyo kesi. Hapa kuna kesi nzito, lakini malaika wa Mungu wako hapa, wanamfungua huyu mama, wanamtetea huyu mama. Alichovalishwa mapete ya kuzimu yanachomoka. Walifunga mikono yake ya kwamba asifanye kazi ya Mungu. Anafunguliwa. Kamba zinakatika. Kata kamba zenu. Na wewe uliyepo hapo, popote ulipokaa, waliokuwekea vikao ya kwamba hutafanikiwa, ninatamka unafunguliwa. Ndio. Wanasemaje? Unafunguliwa hapo ulipo. Wewe endelea kutafakari. Kuna mtu tulimwombea akapata kazi. Umepata kazi, lakini hela haikai tena. Kwa nini isikae? Mume wako naye ana vita, uliyezaa naye mtoto, naye ana vita, kazi zake za chips, kazi zake za biashara, mara inapotea mara inakuja. Tumekuombea na wewe umepata kazi. Leo unashika pesa, unashika hela, unashikishwa pesa. Yesu akutetee, Yesu akusaidie. Bwana Yesu msaidie, Bwana Yesu mfungue, Bwana Yesu mtetee. Kila kazi akiingia tu ofisini,
akiingia kwenye kazi anatamani kuacha. Kuna watu hapa unatamani kuacha kazi, una hamu ya kazi. Ukiwa una kazi unaitafuta, ukiipata kuna pepo linakwambia acha, usiende leo. Pepo la uvivu. Principles za kupata, za kutunza uchumi, ya kukuza ni kufanya kazi kwa bidii. Pepo la uvivu, chomoka, mwachie sasa. Nimetamka kwa jina la Yesu, mwachie akafanikiwe, mwachie akashika hela. Wewe uliyemeza, wewe uliyemeza, hebu mwachie kwa jina la Yesu. Fungua tumbo hili, fungua tumbo hili haraka, fungua tumbo hili haraka, funguka. Ndio mikono iliyofungwa, mikono iliyoshikiliwa, ninatamka hapo hapo ulipokaa. Wewe endelea kuomba kimoyomoyo, Yesu akufungue. Kuna watu wanafunguliwa kwa maombi yako mwenyewe, kwa maombi yako mwenyewe. Uchumi hautabaki katika hali iliyokuwa, na kushikisha pesa na kushikisha hela ya Mungu ambayo italeta neema ya ajabu. Hata wakikufukuza kazi, Yesu anakupa kazi nyingine. Jesus. Mliomeza mali, nasema mwachieni, nasema mwachieni. Hebu mwachie, mwachie haraka, mwachie wewe, mwachie. Fungua, fungua. Kuna nguvu za manyoka, spiriti za majoka ambazo zimebana. Kila unavyofurukuta kutafuta hela, hiyo roho inabana kama chatu, roho ya chatu. Umevurugwa, umeharibiwa kila kitu kwenye kazi. Ninatamka sasa, mumwachie mama huyu, chieni uchumi wake hapa. Fungua kila mlichokifunga, kila mlichokishikilia kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikawe juu yako, kibali cha Mungu kikawe juu yako. Ninatamka kila giza likapate kuondoka. Neema ya Yesu pekee ikapate kukufanikisha, ikapate kukufungua. Hapate kuwa tena na kifungo, hapate kuwa tena na maonevu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Mungu unatembea, unapita kiti baada ya kiti, unapita kichwa baada ya kichwa. Hawawezi kukuonea tena. Vikao vyao nimevivuruga kwa jina la Yesu. Vikao vyao nimevipasua. Nimeharibu barua zote. Ninachafua meza za watesi, nachafua meza za maadui kwa jina la Yesu. Tetemeko linapita. Tetemeko linapita ofisini. Tetemeko linapita kwenye kazi. Tetemeko linapita kwenye biashara zako zote. Unapopambana, unapojaribu. Yeyote aliyefunga, ninatamka neema ya ushindi, natamka neema ya mafanikio. Ndio. Mwachieni. Mfungueni. Umemwamshia marehemu, umemletea marehemu, yule marehemu aliyezikwa hivi karibuni, bado hata mwili wake haujaoza. Natamka uchumi unafunguliwa, kazi inafunguliwa. Hakuna mauti, haipo ajali wala mauti ya kiroho wala ya kimwili. Marehemu amekuamshia. Marehemu malizika mtu miezi miwili iliyopita, katikati hapa, lile marehemu limeanza kuliamsha. Ninatamka linarudi kuzimu. Marehemu, sura ya marehemu. Mmeapa nini? Tunamuondolea heshima. Lazima tumvunjie heshima. Utajiri na heshima. Natamka utajiri na heshima. Walionyosha mikono yao
Hebu pokea utajiri na heshima. Pokea utajiri na heshima. Pokea utajiri na heshima. Kuna watu Yesu anaenda kuwaheshimisha hapa. Kuna watu Yesu anaenda kuwaheshimisha hapa. Kuna watu wanaenda kuheshimishwa hapa. Mithali 8 mstari wa 18. Utajiri na heshima zipo kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Matuta yangu upita dhahabu. Naam, dhahabu safi. Na faida yangu upita fedha iliyoteule. Natembea kwa njia ya haki katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao. Kuna watu wanaenda kuwarithisha watu mali. Kuna watu wanapokea urithi hapa. Amen. Kuna watu wanatembezwa katika haki. Amen. Kuna watu wanapitishwa katika neema. Amen. Neema ya baraka za Bwana. Ndio. Neema ya heshima za Mungu. Ndio. Neema ya utajiri. Ndio. Naitamka juu yako uliye hapa. Naitamka juu yako unayejiunganisha na ibada hii. Yes. Pokea neema ya utajiri. Hamna wa kuzuia. Hamna wa kuchezea. Power. Nguvu za Mungu. Utajiri udumuo. Ninatamka neema ya utajiri unaodumu kwa jina na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ukamwone mama huyu na familia yake. Ukainue upya kila kilicholiwa na parare na madumadu. Bwana, achilia neema ya urejesho sasa. Achilia neema ya urejesho majira haya. Asante Bwana. Naona mambo makubwa yanafanyika. Naona neema kubwa inatokea hapa miongoni mwa watu. Watu wanarejeshewa vitu vyao vilivyopotea. Power. Yes. Thank you Jesus. Vifungo vya magonjwa. Haya, mumwachie. Mumwachie. Huyu ameshanyanyuliwa huyu. Mpeleke kule mbele. Yes. Heshima na irudisha. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mahali popote maadui zangu walipopanga kunifedhehesha, ile fedhea nawarudishia wao. Fedhea yoyote walioniandalia nawarudishia wao. Fedhea ya kazi, fedhea ya uchumi, fedhea ya umaskini, fedhea ya magonjwa, naipindua, naigeuza, geuza fedhea, warudishie aibu yao, warudishie leo, warudishie wao kwa jina la Yesu. Peleka rudisha leo namna hiyo. Omba Bwana wa Kristo, pambana, omba leo, peleka, warudishie. Simama juu, endelea kuomba, endelea kutamka. Yesu arejeshe fedhea juu yao, awarudishie mateso yao. Kama ni magonjwa yalitumwa ili kukufedhesha, kama ni magonjwa yalitumwa ili kukuaibisha, kama kuna kesi zozote ambazo umetumiwa ofisini ili upate kuaibika, ili upoteze biashara, ili upoteze uchumi, waambie Bwana, na warejeshea mara mbili, na warudishia upande wao. Rejesha kwao mahali ulipo. Omba mbele za Bwana, tamka mbele za Mungu wako, na warudishia mateso juu yao. Peleka, pindua sasa, pindua haraka, pindua leo. Tunapindua kwa jina la Yesu Kristo. Tunawarejeshea mabaya yote waliotutupia, tunarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pindua ubaya wao waliokutupia, magonjwa yao waliokutupia, yapindue sasa. Ongeza bidii kuyapindua
kupindua mikosi hizo, lana walizokutupia zipindue, warejeshe, lana kiuchumi, lana kiuchumi waliokutupia, rejesha, warejeshe, iwarudie huyo adui, huyo mtesi, wataabishaji ndani ya ukoo, familia, ndani ya mtaa, ndani ya kijiji, ndani ya mji, yoyote yule aliyepanga uaibike, aliyepanga upezeke ndani ya mwaka huu, mwezi huu, rejesha pezea zao, wamwagie, mimina kila pezea, kila aibu, magonjwa yawarudie wao wenyewe, rejesha 7 mara 70 kwenye ibada hii. Siku ya leo ni haki mbele za Mungu kuwarejeshea mateso waliotutesa, rejesha mateso yao, rejesha aibu yao, rejesha magonjwa yao, rejesha pezea hiyo roho ya pezea waliopanga upezeke mwaka huu, rejesha wao na nyumba zao na wake zao, watoto wao, warejeshe, rejesha dada, rejesha namna hiyo, geza bidii, geza juhudi, tayari yao inaenda leo, rejesha aibu yao, pezea magonjwa, wamwagie, wayamwaga kwenye nyumba zao, boma zao, mwagie, mwaga aibu zao, pezea magonjwa, wamwagie hao maadui, watesi, namna hiyo, wamwagie, mwaga pale kazini, kwenye biashara, wamwagie yule adui kwenye kazi, ofisi, rejesha huyo tayari. Jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila roho ya uvivu, kila roho inayonizuia kufanya kazi kwa bidii, naipangua, naitoa ndani yangu. Roho ya usingizi, roho ya usingizi iliyokamata ufahamu wangu, iliyokamata kichwa changu, naitoa, naikataa kuanzia leo, kuanzia leo. Toa hiyo roho, uvivu na usingizi, na umaskini, toa hiyo roho, pangua wewe, toa haraka, inatolewa, toa kabisa. Nataka uonyeshe vitendo. Kataa hiyo roho. Unajikuta unalala masaa mengi, unajikuta unakosa ubunifu, unajikuta unashindwa kufanya kazi, unajisikia kuacha kazi. Hebu pangua kabisa hiyo roho. Hilo ni pepo mchafu, hataki ufanye kazi kwa bidii. Hebu pangua haraka. Nataka watu ambao watapambana kwa bidii katika kazi zao, katika mashamba yao, katika uchumi wao. Hebu pambana mahali ulipo, pangua hizo roho sasa, toa haraka, namna hiyo. Zinatolewa, zinapanguliwa, zinajofolewa. Chomoa, zinaenda, zinakimbia, zinaondoka kwa jina la Yesu. Toa. Omba kwa nguvu, kwa bidii zote. Pambana na hizo roho za kwenye ukoo, za kwenye familia, za kwenye mtaa. Zinaachia watu wa Mungu, wanaachiliwa. Pambana namna hiyo. Yes. Inua mikono juu.